nakupenda maneno sasa unajiuliza bibi yangu relax hapa ni kwako unasikia unajua nini wanaume siku hizi kuamini banana wangu haina shida mimi nakwambia trust me ngoja tebu simu yako kwapi phone nimeweka charging suitwe charging ulete unajua nilikuwa na besi yangu huko hivi nikaiacha charging besi yangu mdani Chali mwenye mwenikute na ya hapo hivi ndi ikipita ni kisima mazee hui ni besa hama. Na mabisi zako wanakanga aje mbaya shwe. Sa phone iko huko, sawa, usijali na phone. Nuhigete nione, nusikabifu. Aaaa! Naezu diliki ya message zako tunjo ziko hati. Aona kama hapa wife. You are my wife. Aaaa. My beloved wife. Can you smile? Smile, I'm coming. Panda, oro. Ati? Panda. Ya current. Alafu nafunga hapa hivi majirani, kutubu vijia au majirani unasumbua hapa. I'm just coming. Mbona nifungia, kata ukisumbua. Wote kaibu. Please, wanasumbua. Wote nifunga, wote kusumbua. Mabaswa rakisha. Sawa, I'm just coming. Sawa. 1 minute, I'll be back. Unanipigia saa hivi tena anasema. Hello. Hello Baba Junior. Hello, I'm fine. Narudi. Umerudi? Narudi niko kwa barabara. Uko njiani? Umefika wapi? Hapa tu. Jana alafu sasa. Aya basi chuka tu utanipata boma hata nilikuwa na lima hapa hivi kiasi sawa? Sawa. Na unanipata tu boma. Sawa. Haya poa. Baba. Just gonna stand there and watch me burn. That's alright because I like the way it hurts. Just gonna stand there and hear me cry. That's alright because I love the way you lie. I love the way you lie. Leo nimepata mzee. Sasa mwanamama amepata. Ni mlango. Oh my lord. Oh my god. My god. Si ufunguke tu. Funguka. I wish you ufunguka. Baba Jun. Oi. Umeendaje huko? Salamu. Ndio nilikuwa nafanya hapa kashughuli usafi hapa kidogo hivi. Umemwasi. Hata hakuna kahag. Umenibebea nini huko kwanza? Iko tu hapo. You are welcome. Karibu sana. Msunguji kwanza tu. Unajua hii mlango sijui imefanyaje? Uko na kingine? Hapana. Cha nifungue.